Bwana asifiwe. Leo siku ya leo niko na furaha sana. Ni siku yangu. Hii siku nimeipanga, nilikuwa naipanga kutoka zamani, lakini imefika wakati wake. Sikutarajia mimi siku ingi. Nimekaa sana bila kutarajia kama nitakuwa na album launching. Niliona watu wakilaunch, nasema Mungu wangu nikumbuke. Na kungojea Mungu leo anatenda. Kama watu wako hapa, ni hiyo album launching. Na niko na furaha mingi kwa marafiki wangu kunifuata na kumpaka kunileta. Mahali hapa. Waderitu. Yeah, we love you. Na kupenda. Amen. Na kupenda. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Mary Karongo. Amen. Mama kubariki. Tusaidie na kubariki sana. Amen. Amen. Nimefurahi. Amen. Amen. Kupenda Mama Recho. Roho yangu. Ninawashukuru. Ninawapenda. Tunakupenda. Tunakupenda. Kwa chochote. Yaani cha furaha. Amen. Niko nanyi. Amen. Yes. God bless. Amen. Sawa, sawa, soga hapo ufanye 360. Soga na hapo nyuma. Tukuone. Ufanye 360. Tukuchukue mpaka kiatu. Mpaka nyuma. Mpaka kiatu. Everywhere. Yes. Hebu fanya hivi. Sawa. Congratulations. Congratulations. Hello guys, welcome to my lab, Queen here. So, I'm in eastern part of Kenya. I brought a lady fled to the release of her album, and this lady Lily encourages me. She pursues her desires, her goals. Yes, and I really admire that about her. So, we are in her. So, this is where the occasion is going to be. You can see, I don't know whether you can see, like the tent. It is a music system. I don't know whether guys you can see the seat. I don't know whether guys you can see the seat, but the seats are here. So just wanted to encourage you guys. If you have like dreams, make sure that you pursue them. If there is something that you love to do, pursue it to the end. And so this lady is an inspiration, guys. I hope you're going to, I'm going to give you a clip here. You see how the whole thing will go. So maybe this has been a dream, or she has been singing for a long time. Hope you're going to be encouraged, guys, to pursue your dreams, your hobbies. Don't let on your God-given talent. Yeah, so guys, part of Kenya, this is how you can see, like, they are having maize in their shambas, in their gardens, guys. So yes, pursue your dreams to the end, guys. Pursue your hobbies, your interests, your everything. Pursue them. Oh, I Kuku ndio hiyo. Sawa. Nataka kuchukua mama ka video kidogo akipika hapa. Habari zenu? Nyie ndio naonekana mmejipanga hapa kujipanga. Sawa. Na winga yuta nyiba waikwe latu taikwe na okethewa niti ukuthaitha nundu wa muthenoni wa wishi na ithe tando tita wishi ni wa usakuye na wa uthesia na wa utwe muthena musio wa ukomana na kuka na kutana ni abamwe na umewi itungai nundu wa mekomanene wikita ngai na hini iboya Yesu tiambilili ya chadhiki muma wakuitha na ito nikanya kilanga isi ondesi ito ania Yesu. Ila beba wa utuma na wituma, ningu wia ya kanandu ino otoni. Nama beba onde moka angani. Alama umilamewe kitha hivyo chakuno moko otishu. Ningu meaya ya kanabama ino odei. Isi itu ania Yesu Kristo. Weidembe osha satani nina mwana anga. Nama beba onde alama tuma wana meitu meet. Yunitua matishu.
I'm gonna put you down.
nite Jehova mombo itu na meba yungi taku Yesu itu wanyiba muno matini mwako tewa sore nogose noge kene sariku dengue mwase Jehova beti wena limu wana wangai kami ya kunami waku Jehova ilika dilu wa mitu katu nengi vinyamu wana wangai ala matina sema nengena madime si itu wane Yesu nabe na mkundi ya mwea Bas, tupe wimbo Yeah.